Mkosi PD we sub county ya Manga ebunga kituma sabi county ya Nyamira Benson Makumbi niganya rekoba gakubolia kwa osia komentua wechi inga kichi kageire kwa igorua wichi skuru asaba iganya rekoba kakukwanira abaiboli kwa ene kiabu na nkole ndabaraba na babo chinga kiba wichi kuchaka kwa ene skuru na nyine kero aba limu kuruwa sebi ombe ba singire kwa tabuna nkubara gandaya somo giro uchakire Jumatatu. Tunajua tunarudi shule kuanzia Jumatatu. Ningependa wazazi ile muda umebaki muweze kuchukumika kulinda watoto enda saa wale wanaachiliwa sokoni wakati ya usiku. Tungependa muwe mnachukumika na tuwafundishe maana ya kama mtoto ametumwa sokoni aweze kuenda kwa njia ambayo inastahili. Si kuenda kurandaranda, si kuenda kuiba, si kuenda kuhusika hasa wale wako upande wa kuna wengine wanatumwa kuenda kuchunga askari wakija nyumbani ama wakitafuta hali ya pombe utapata mtoto anatumwa barabarani kuangalia ni askari gani anakuja. Hapana. Tunaomba watoto wafundishwe njia ambayo inastahili. Hata Biblia inasema ufundishe mtoto kwa njia inafaa. Na hata akikuwa atafanya nini? Hata iacha, wewe watakuwa na njia ambayo ina